Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka wabunge wanielewe kidogo. Kuna habari Wizara ya Afya inataka kukopa fedha shilingi trilioni 1.4 trilioni kwa ajili ya ukarabati Muhimbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge, ili jambo tusilikubali. Na nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama lipo kwenye Wizara ya Afya huko, limeshakuja kwenye kamati, kuna lobbying zinafanyika, niombe bunge hili, nendeni mkafanye research. Tusikubali kwenda kujenga hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa shilingi trilioni 1 na bilioni 400. Haiwezekani. Na mimi niko hapo Mheshimiwa, nimesimama kwa ajili ya kusaidia kuwakilisha wananchi. Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Dr. Samizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri sana. Naomba nimpe taarifa tu ili kwa uelewa. Jambo linaloendelea kwa ajili ya Muhimbili sio ukarabati, ni ujenzi wa Muhimbili mpya. Ni kweli kabisa. Ujenzi huo utatumia trilioni 1.2 na ni mkopo, lakini lengo ni kutaka Muhimbili iwe hospitali bora kwa sababu imeshindwa kupata ithibati. Majengo ya Muhimbili ukiyaona yamesambaa sana, yametumia eneo kubwa. Mpango huo ni mahususi kwa ajili ya kujenga Muhimbili mpya. Muhimbili ambayo itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa 1,300. Ni ujenzi wa hospitali pamoja na usimikaji wa mitambo yote ya Muhimbili, na itajengwa kwa awamu ya miaka 7. Kwa hivyo nataka kuweka vizuri tu, sio ukarabati wa Muhimbili, lakini ni ujenzi wa Muhimbili mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Aishi, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa, watu wa bunge sidhani kama wataipokea. Hainiingia akilini. Tuna mzigo mkubwa bado. Tuna miradi mingi imesimama. Tuna mikopo mingi. Tunalipa madeni mengi. Kwa nini tukaongeze mzigo zaidi ya mzigo, na hospitali ya rufaa ya Muhimbili bado ipo? Twendeni jamani na kimoja. Twende tukamalize SGR yetu. Twende tukamalize barabara zetu. Twende tukakarabati meli zetu. Kula Kigoma Mheshimiwa, leo ni budget ya mwaka wa 5. Tunasema tunajenga meli haijajengwa mpaka leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakuomba sana. Inawezekana ni mkopo, lakini nendeni kwenye mikoa mingine, hospitali za rufaa za mikoa hazijajengwa. Kwa nini twende tukabomoe kitu ambacho sasa hivi kinafanya kazi? Una gari bado nzima, acha kwanza endelea kufua mengine. Hizi hela ni nyingi, tunaenda kukopa na tutalipa, na mwisho wa siku tutaendelea kuwa na madeni. Mimi naishauri serikali kwa nia njema, tuachane na hili jambo. Na kama fedha hizo tumeenda kuzikopa tayari, basi ziende zikajenga hospitali za rufaa kila mkoa ili kupunguza mzigo wa wagonjwa kwenda Muhimbili. Yako maboma kule. Mimi nataka nishauri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini ni mzalendo, liangalieni jambo hili. Najua litakuja bungeni, tutapigwa siasa, tutaweza kulipitisha. Ni kuombe sana, liangalieni mara 2 mara 3. Kwa sasa hatuna uwezo huo wa kujenga hospitali ya rufaa Muhimbili kwa bilioni zote hizo. Twendeni kidogo tutafika, lakini tukienda haraka hatutaweza kufika. Mimi ushauri wangu ndani ya bunge, na naamini katika hili ipo siku mtanikumbuka nilisimama hapa nikashauri hili. Tusiweke mzigo mzito kwa wananchi, tutashindwa kuendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, twende tukasimamie na kukarabati miradi mingine ilikuwa haijakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi wa meli Lake Tanganyika. Nimesimama hapa mwaka wa 7 hapa. Liemba imekufa, Mwongozi imekufa. Tukamwambia tunajenga meli mpya hapa. Hiyo meli ni hadithi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mpaka leo hatuna meli hata hii moja. Matokeo yake mawaziri wa uchukuzi wanachukua sisi wabunge kwenda kushangaa meli za Mchina ambazo ziko kule Lake Tanganyika. Si meli zetu zile. Meli zetu lini zitajengwa? Lakini nataka niwaambieni wabunge wa kutoka mkoa wa Rukwa, Kigoma, Katavi, wananchi wanakufa sana, wanazama sana, lakini hawana usafiri. Tukasema basi twendeni kwa karabati angalau meli moja.
wakanijibu hapa atukarabati MV Sangara. MV Sangara inabeba mafuta, ibebi watu. Kwa kule usafiri wa Lake Tanganyika wanasafiria maboti ambao kila siku wanazama, wanapotea. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wa uchukuzi anapokuja kuja hapa na bajeti yake aje atuhakikishie lini meli imejengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, kuna karakana ya meli kule Kigoma. Wameingia mkataba na mkandarasi miaka 4 iliyopita. Wamempa 5%, sio 10% ya ule mradi kama advance payment. Mheshimiwa, muda mpaka leo hawajatoa zile fedha, mradi umesimama. Mheshimiwa, hizi samani kidogo nimalizie Mheshimiwa, naomba kwa uelewa kidogo wa bunge. Mheshimiwa, muda wako umeisha. Hii advance payment hii inayotolewa kwenye miradi ni hela za watu. Mtatoa, ikishatolewa advance payment, mradi hauendelei, umekufa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, lakini nitakuja tena baadaye na nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli tupate nafasi tuongee, tujadili kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Asante.